Simple got my I'm blessed man, I can you see. Hey, of course man, say. Najaribu ku keep at par na hizo vocals. Of course now you know the jam yenye imetumalizia hapo by Gospel Family. It's called Bless Me. And of course now, without quest time hapa hivi, you know who are in the building. It's the Gospel Family in the house, manzi. Mko aje? Mko fiti, tunashukuru. Yes, mko salama. Yeah. Karibuni sana. I hope mna feel mko nyumbani already. Tunashukuru. Yeah, mmepewa kikombe cha chai, kikombe cha maji, glasi ya maji hivi. Yeah, freshi sana. Nafurahi kuona. Unajua, most of the time when such guests wanakuja, we feel it's a family. Because you people tumekuwa tukiwaona pale online, sending the links, and of course, finally, tuko hapa hivi ndani ya JC Circle. Yeah. Yeah. Karibuni sana. Asante. So tuanze na Gospel Family. Gospel Family, mlikama hapa jina hiyo jina. Then ndio after hapo mtatuambia jina ya individual in the group. Yes. Gospel Family ni jina litokea sababu tukianza huduma yetu tulikuwa kama familia. Mm-hmm. Tulikuwa wengi yani naweza sema hivyo. Yes. Yeah, so tulipokuwa studio tukifanya nyimbo, mm-hmm. Producer ndo alitupa jina by the way. Yeah. Yeah, so kuna venye introduction ilikuwa inaenda and then akasema mnaweza sema hivi from the hood Kayole is the Gospel Family. Alafu sasa hivyo ndo ilistick kabisa. Ah, oh, nice. Yeah. Na Gospel Family nao mko wawili kwa group venye tu mko hapa. Yeah. Yeah. Yeah, so unaweza tujulisha majina tuanze hapo. Yeah, basically naitwa Prince Isaiah. Yes. Yeah, naitwa Prince Isaiah na nimeokoka na mpenda Bwana. Amina, amina. Yeah, and naitwa Kerimes Muziki. Mm-hmm. Na mpenda Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha. Amina. Ni vizuri when you go in front of people and you know go to God's altar is God, is good to proclaim ati God ni savior kwa life yako. Yeah. And of course you're going to touch a soul na kuna mtu atajua kama ule mse ameokoka hata mimi naweza shikilia hiyo wokovu. Of course that's what you do as youth men kuencourageana each other and walking together in the journey of salvation. Ama ni aje? So tuseme tu, how long have you been in the industry as the as a group? For now we have been like 4 years. Uh-huh. It's been 4 years because we started way back in 2014. Yes. 2015 actually. Uh-huh. 2014 to record audio. Uh-huh. 2015 to kufanya video. Uh-huh. Our first song. So to count since 2015 until now, it's 4 years. 4 years. Yeah. Na ngoma ngapi so far? Saizi we have 9 videos on YouTube. 9 videos on YouTube. Yeah. YouTube channel yenu, of course tukiendelea watu wanaweza endelea kuinteract na nyinyi YouTube channel. At the Gospel Family Kenya. Yes. Yeah. Yes, of course, enda pale kwenye page yao. Yes, itakuwa ya baraka sana when you support good music from the Gospel Family. Na pia sasa ngoma mpya inaitwa Bless Me. Yeah, yenye tumekuja ku drop hapa leo. For the first time, huh? Yeah, on TV, yeah, sindio? Yeah, yeah. Yeah, how long did it take kufikia ati, tuseme preparation even before recording the song, muliandika hiyo ngoma aje, how do you write your songs, na Bless Me to be specific. Okay, Bless Me, you know, we have a studio and we take all our time in the studio. Ah, nice. So, like, a producer called us and told us kuna beat ni meunda, muisikize kama freshi, mtambe nayo. Yeah, so venye tulisikiza, tukapata vibe, alafu tuka flow, tukafanya mambo yetu, tukaandika, tukaifanya nyimbo ikakuwa, imetokea. So muliandika song pamoja ama kila mtu alikuwa home, mtu akajipata home, andika verse yako then mkakuja pamoja ama muliandikia studio? Tuliandikia studio, tuka combine ideas and then tuka come up na nyimbo. Chorus? Chorus ni hivyo tu studio. Hivyo tu? Yeah. So track ikakam, mkaandika ngoma, mka hit kurecord. Yeah. So who did the audio and those people wenye wamekuwa involved in the production of the audio? The audio is done by Royal Music Entertainment, which we are currently working with. Yes. The producer is called Stanwizi on the beat. He's the man behind our past, our previous song called Umeniweza. Yeah, Umeniweza, yes. We did it back in the days when we had Jumbo Sound. Yeah, so those are the people involved. So ni mtu mmeshikilia ama mmekuwa pia mkifanya na producers wengine? Tumekuwa tukifanya na producers wengine. Lakini tu waga tunamfeel sana sababu kipindi kile tulifeel kama tunahitaji kuwa na producer mwingine tulimtafuta yeye ndio sasa ako na sisi sasa hivi. Haya. And after recording the audio, video ilifikiaje mkafanya video idea na concept venye iko kwa video? Yes, unaweza tuambia. Tukisema pande ya video ndio ilikuwa ngori. Because naelewa ilikuwa January. yes. January. Naelewa hiyo process jo. Yeah. So we had to do video in two takes. Like we took the first time, the first take. Then it could take like 2 weeks. Then tukarudi kurishoot the other part.
Wow. Yeah. So but God akakuwa tu victory amewapea. God knew. God alikam. Take how long? By the considering sasa mlikuwa kwa situation kama hiyo yenye mli strain. Actually video take like some 3 weeks to it, okay. Do you shoot wenyewe? I love then the video director and the understanding and the bullet standards. So to remember this video has to come out couple of February end. So akachukua much time on the video editing and all stuff. So alitupatia more time in editing. Wow, perfect. Yeah. And of course as a song in general, nini li inspire mkapata title ya Bless Me na the message of that song specifically? Actually, every time we come here, the thing we talk about, what inspires us about our music is the life we live. Yes. Our lives are full inspiration. Like the levels we are going, we feel like it's good, you know. Yeah, sababu toka mwanzo haujakuwa ni kwa uwezo wetu. Yani. Kweli. Yeah, ni miujiza yake inatufanya, afu tunahisi kama tunabarikiwa zaidi. So tukafikiria tuandike nyimbo ya kueleza utukufu wake. Yes, it's good when you sing what is happening in your life and what God is doing in your life kuliko kuimba stories za wasee ama kuimbia watu. It's good when inspiration is from within. Another thing that I said, 2018 was one of the most hardest year, not only to us but even to the people who are around us. So 2019 ilipoingia, so people are like, can you sing something that can ata mimi nikiimba and it can be a prayer to God. So whenever we were writing that song, tukiwa nayo kasema tuimbe kitu hata mtu akianza kuimba simple kama ABC, I'm blessed, but mtu atakuwa touched. Na itakuwa ni kama anaongea na God, na itakuwa ni kama unajua ku create that communication from earth to heaven. True. So that was what inspires us more. Wonderful. The year in Yaelisha, by the way, 2018 was the hardest. Not only to us, but everywhere. Even people. Talking of people around you, tuseme ni watu wenye mmekuwa kwa group pamoja masakoli yenu, mna represent mtaa gani? Unajua sasa pia wase wako watu wataka kujua mna represent wapi. 1960. Kayole. So of course watu Kayole, talent iko huko na gift yenye God anadu if you in Kayole. Na wewe bado huitumikii Mungu, hebu ujiulize maswali mingi sana because we have seen many people coming in this show, of course representing the same hood, na kitu moja inanibamba na nyinyi waseni pia mnakuanga pamoja na kusukumana na kutembea pamoja in this journey. Sasa hebu niambie, in your life when you mesema about people, there are those people when you wamesimama na nyinyi as a group, as artists, na pia as individuals, you spiritually, kuna socially, kuna watu pia morally ile ya manzi unaenda vibaya hapa hivi. So people who you look up to, watu wenye wamewa advise, watu wamewa shikilia kwa project zenu. Of course it's not good by the time unatoka hapa kama mjapea shout out. Yeah. Hata si kwa pea shout out peke yake. Ninge kuomba kama spin doctor to invite tu moja hapa. This guy has been very supportive. Yende natu, niaje kuja hivi hivi, anatu correct. Yes. Anaitua MC Given. MC Given. This guy has been from 2015 until now, wengine walichoka. Akimbie basi, yako wapi, yako wapi. Huyu unajua nafaa kuingia na makofi, shangwe na vigelegele. MC Given, manzi. Karibu sana, karibu sana. Simama na mimi hapa, simama na mimi hapa. Nikuza hivi. Hapa. Ukiguza hapo itaanza kucheza. Wewe ni MC, MC Given. Yes, hebu tuambie, how has it been kutembea na gospel family? It has been great. They have worked so hard. As you know, Jonah pata challenge zigo, but they have that passion for music. Yes. Now they have been drilled to themselves. Wow. Now despite the challenges, but wame unaona kama kudungo makati sasa hivi. Yeah, ukweli. Baka video mako na upload. Tunapata sasa hivi una try kufuata hiyo base. Ukijaribu ngoma, naombea ngoma iko hivi bado. Yes. Tuangalie kitu gani Nix ata feel akicheza itamkia, una get. Wow. So lazima pia tunaangalia fan base, lazima tunaangalia ngoma ita relate na nani. Like this song unaweza relate, msio yote anaweza relate nayo. Ah, kweli. No, na pia naweza kuuliza on their behalf because najua kuna watu watauliza maswali yao. How have you managed that you're still those people when you wanna appraise, wanna shoot saa hii na mmeweza kufanya videos kama tano na kuna artist ako pale, yeye alikuwa dhania ako pabaya sana, amefanya video moja peke yake na hao ameweza kufanya video tano. Unaweza ongelesha, unaweza advise mtu kama huyo aje mwenye na watch. Kenye naweza mshow ni life ni vile unajiamini. Na get. Na kuna wase wengi kama vile God ameplant gift kwako. Yes. There's someone mwenye God atakuwa touched na wewe. Yes, na get. Mtu unaweza pata tu, azi unaweza pata mse umjui, lakini vile mnapatana naye mna flow. Una get. So it's not all about 30 pesa. It's all about commitment na Kenya unapeana. Yeah. Una get. Make a step, as in uki make step, hata nikuje nikuambie Nix, umefanya hivi, we'll be able to assist. True. Because I've already made Malineza figure. No. So
try stretch ufikie mse mm-hmm. as long as kama song ni nzuri yes. kuna watu wamefanywa video bure yeah. because producer amefeel hey, this yeah. song this song is, ni powerful na of course iko na touch fulani yeah. yes of course if you are there and you're upcoming artist ule artist na ujua umebarikiwa kitu umengojea tu ni kwenda ufanye production of course pray to God and of course pray to God that akukonnect na hao watu wenye watakusaidia reach your next destiny but work hard and pray hard ama ni aje yeah, yes tukirudi kwao sasa bado tutawauliza hivi yeah. Watu wakitaka kuwafikia of course to invite you to their services to their churches to events and of course they want to reach out to you wajue wanaweza pata muziki yenu watawapata wapi Kwenye Facebook tunapatikana mm. kama Gospel Family actually on all the social media platforms mm. Instagram Twitter YouTube Facebook we yes. are the Gospel Family Kenya Yeah. Yes, na parting shot, ile kitu naweza sema, by the time una leave hapa, mm. kuna that one person who follows you mm. on Instagram, na wanajua, this Gospel Family na wanibarikingi, one word you have for them? What I can tell you guys is, just believe in what you're doing, mm. and God blesses what you do. Mm. Yeah, Amen. As much as you do it, and like unajiamini, trust mm. in what you do, yeah, yeah you'll be blessed. Mm-hmm. Yeah. And another thing is a show, is a convince that know who you are and know who you serve. The moment you know you are God, He will always be there for you and He will always provide in your life. Mm-hmm. Amen. Thank you. Amen. Yeah, kwa patia, before nisahau nisifungie mkunje shout out, I want to shout out to our CEO, Mr. Yes. Mtanashati Victor, mm-hmm. mali yako, alafu na mm-hmm. Tesh the True Boy, mali unatuwatch, mmekuwa baraka sana kwa huduma yetu. Wow. Yeah. Kuna mtu mwingine umeacha? Unajua mkitoka hapa mangumi mtapigwa mkizi. Shout out yes. kwa DJ Nix and the whole family of JC mm-hmm. Sako. Yes. You have been supporting, Thank a you. Supportive to our ministry. We give God all the and glory. We are really appreciate and honor. Yes. And also the Deliverance Church mm. and Universal Church. Mm. Nyote mmekuwa baraka kwetu. Yeah, Amina. Mm. Yes, and of course, shout out to you. MC Given, na uzidi kuwa support, na kusupport hata wengine. Wengine watakuja hapa waseme, bado MC Given alitu inua. And of course, ili tuende kuperform the new jam and dropping it live here. And we want to... Asante sana, tunashukuru. Sisi tutabaki tukidance na hapa, lakini of course, people want to hear the voice, the chorus. Ebu mtuchapia tukidrop yu ngoma kwanza, mtuchapia yu akapela. Aha. Simple kama ABC, I'm blessed man, can you see? I'm clean Buddha, can't you see? He's the reason kila siku mini na sing. Gambi nyekundu kama damu, kazifanya nye upe kazi.